kunana kutbi. Kutbi ni tuarike, kila tuarike na kutbi. Lakini Mujaddid ni mwanachuoni wa ulimwengu mzima, yani amefanya kazi kubwa ambazo hakuna mtu aliyozifanya kama kazi aliyofanya Al-Habib Abubakar Al-Adani, mwanachuoni mkubwa wa Hadhramaut. Asema tufanye dawa kwa mawili na tusifanye dawa kwa mawili. Tufanye dawa kwa mawili, tusifanye dawa kwa mawili. Yani mambo mawili asema Ahlul Bait, hasa Ahlul Baala, wamefanya dawa kwa mambo mawili: bisiwaki wa bilqalam. Bisiwaki wa bilqalam, kwa mswaki na kwa kalamu. Wamefanya dawa kwa mswaki na kwa kalamu. Vipi mswaki? Maana ameshika suna za Mtume, na katika suna kubwa za Mtume ni mswaki. Katika suna zote hakuna suna kubwa kama mswaki. Ndio Mtume akasemaje, laula anashuka la umati la amartu bisiwaki nda kulli salati. Lau sikuone uzito umati wangu, basi ingeliambia kila swala. Mtume kutusikitikia kwa ni rahma, akasema lau sikuone sikitiko umati wangu, ingeliambia ukitaka mswali piga mswaki, ukitaka swali fanya nini, piga mswaki. Ingekuwa kata furudhu ludhu ingekuwa ni siwaki, lakini sasa imekuwa ni kata suna ni ludhu, asiwaki suna. Maka mswaki, salatu bisiwaki tafdhul salata bighairi swaki bisabina daraja. Yaani mtu akipiga mswaki akaswali na wewe usipiga mswaki anakushinda kwa daraja sabini. Kila anapiga mswaki, sio kupiga mswaki asipojua kupiga mswaki, kuna sampuli mbili. Kuna kupiga ni ada uswafi, na kuna kupiga ni sunna. Tumeelewa? Wewe unapiga chuo na sio kupiga mswaki, upiji kwa ni sunna, unapiga kwa ada asubuhi unapiga mswaki. Lakini katika ile ada ile unafanya sunna, na kani sunna. Japo ni mswaki kujisafisha meno, lakini bwana ananuia sunna ya mswaki. Basi kwa ndio kuna vitabu, kuna kitabu kizima chaitwa Fawaid Siwak, faida za mswaki, faida za kupiga mswaki, kitabu kizima. Na tunasema mswaki sio mswaki hii yetu ya brush. Ah, hii ni mswaki ya kizungu. Kuna ile mswaki ya mtumbi. Unajua mswaki ya mtumbi? Ile mswaki ya kidongo. Al-Arak, ingeza cha kutimita, ule ndo mswaki ya kizungu. Ule ndo suna. Na ule ndo na dawa, wazungu wamechunguza kwa kwamba hakuna katika mswaki. Na wazote, haingii dawa mswaki ile. Na wazote za kizungu. Maka ule mswaki yenyewe ni dawa ya meno na ni dawa. Maka mazo utiakini. Ndio iko na kile yako ni ngumu, basi piga mswaki. Sababu dua ni mabalghama. Ni mabalghama. Wajua mabalghama kia katika akili kusisha fahamu. Tuhu utuwa mabalghama. Kisha pia kufanya kwa faswaha. Ukizungumza, mazungumza maneno faswaha. Kisha pia ukuzisha riski. Mswaki ukuzisha riski pia. Kisha mswaki wafurahisha. Kuna faida nyingi. Wamridhisha Mwenyezi Mungu, wamkasirisha shetani, wafurahisha malaika, ndizo za thawabu. Kuna mswaki, kuna sharti zake. Mswaki ambao wewe ni hiji kigo kama hivi tu matete. Kibiri usi mswaki utifuta kupiga mbuzi ile. Ah, mswaki kidogo tu. Una sharti namna kupiga, kuna sunna zake. Unajua kuna mswaki wa kizungu na mswaki wa Kiislamu. Kizungu unapiga kama madrisi. Hivi kizungu anapiga hivi eh? Lakini Kiislamu anapiga hivi. Sume nielewa kama kuna mswaki kilionyesha. Wazungu wanafanya kama madrisi anapiga hivi. Hili ni mbaya eh, hii inaharibu ma masija, inaharibu nyama, inafurisha ni cha kidonda. Kwa sababu hiyo wafukua hivi. Lakini ile sunna ni hivi. Hiyo ndio sunna mswaki. Tena uanze upande wa kulia. Upande wa kulia hivi na kwenye ulimi upige, na ndio Mtume. Mtume kwa siku moja alipopiga mswaki mara 10 kwa siku moja. Je, kuna mswaki kisha Mtume? Hata wenye afya wenye health ya mpiga mswaki mara 10. Paka siku Mtume anataka kufa ataka mswaki, ambaye Aisha mpiga mswaki akam. Kwa hiyo bisiwaki wamelingania watu kwa mswaki, ule mswaki. Na mswaki kama jana tueleza una kazi kubwa. Wajua kuna vita Waislamu walishinda kwa sababu ya mswaki, na walikuwa washinda kwa sababu ya kukosa mswaki. Zita gani?
kuna zita za Uislamu, zita za Yarmouk. Wakati ya Yarmouk, wakati sana papa, Waislamu walikuwa wanapigana na makafiri, na kila wakipiga hawashindi, bashindo sana. Kila akipiga shinda, Waislamu wakaweka bunge. Kwa nini sisi twashindwa? Shida iko wapi? Tatizo liko wapi? Kuna mmoja akambe, jamaa, nyinyi mmesahau sunna moja mtume. Sunna gani? Jamaa tuko vitana tupige mswaki tuambie ni kweli. Hakuna pia nani pia mswaki hakuna. Bas mbona tumekhalifu sunna mtume. Sasa fanyaje? Mswaki. Masahaba wakati kushirikia na vita wakaingia katika msitu. Katika mwitu wanavunja mswaki. Unja unja tena mswaki ule unaumwida naam paka mswaki ule ulimwangu mzima hakuna nchi hata moja hakuna mswaki ule paka Maka na Madina paka Lani kila mahali Mungu ametia baraka kila mahali Waislamu wakaanza kupiga mswaki maswala piga mswaki piga mswaki kila mtu akishika mswaki makafiri akiangalia bwana Waislamu anapiga mswaki akasema leo mambo makubwa leo Waislamu wamekashirika leo. Hawa Waislamu wanatia makali meno watakuja kutafuna kutuuma leo. Leo wanakuja kutula wanatia makali meno kama kisu meno. Kwa hiyo wale makafiri wakaingia na uoga. Ule kuingia na uoga akashindwa. Kwa hiyo mswaki. Mswaki. Wale wa Ahlul Bayt kulingana nao yani kufuata sunna za mtume ndio wanakuja kiemba na ibasare. Akinye msikiti ni jagula kulia, akitoka kwa gula kushoto, aswali kahiyatu masidi, aswali kabliya, aswali... Hizi suna hizi miswaki, yana ametaja suwaka siwaki, sikuwa ni miswaki piki yake, yana mengini mamboloja suna. Na kila jagula suna, inafungua mlango wa riziki. Hiyo ni usitila. Suna yote utarogoshika, inafungua mlango wa riziki. Ikiwa ushiki suna, haifungua mlango. Ile miswaki, riziki. Ile kuingia msikitini, riski mkia mguwa kulia, toka mguu, choni, kwa kingia choni, uwani kule, ama unengia vipu, mgea njula, mshoto, ukitoka, sunna, hata ukena maki, ile kukia mguwa kulia ni barasi, kila kwa zuri ya kulia, kila kwa barasi, kwa hivyo hiyo ya kwanza msoto, ya pili ni kalamu, kwa kalamu, yani kwa kusomesha, kwa kufanya kazi, nasema wazo, hakuna mwalimu yoyote, hakuna mwalimu yoyote aliyoko Tanzania, aliyoko Kenya, aliyoko East Africa, Uganda, ila elimu yake imepita kwa Ahlul Bayt, ila imepita kwa masharifu. Atake, asitake, apende chukie. Hata wale ambao kama wanaopinga, wale wanaopinga Maulidi wale, basi pia ni wao kwa masharifu. Hata wale ambao kama wanaotukana maswahaba elimu yao. Na wewe kama usabi muulize mwalimu yoyote umesoma wapi? Basi mzee wote. Mwana umesoma riadha. Kwa nani? Sheikh Juma. Sheikh Juma anasoma wapi? Naam, kwa nani? Sheikh fulani. Ibn Sheikh anasomesha kusomesha. Wewe unasoma hapa, mimi nasoma Masani. Masani nani? Sheikh Mabani. Sheikh Mabani anasoma nani? Naam, naam nani? Mashaikh Zima. Mwalimu wote aliyoko katika Afrika elimu yake inatoka kwa mashaikh. Tena haswa mji wa Lamu. Tena haswa kwa Habib Swala. Na wengine pia hasemi kwa hakuna wanazuoni kubwa ambao kama Sharif Bey wanazuo. Angalia maimamu wa hadithi. Maimamu wa hadithi wote kuna hakuna Sharifu bali. Imam Bukhari Sharif, Imam Muslim. Lakini wana elimu, lakini elimu yao yatoka kwa mashaikh. Imam Madhahib Madhabi ni mshafi na mashirikini ya ndio nani? Imam Abu Hanifa akasema laula sanatani, laula sanatani ni Jafar Swadiq la halaka Mahmud. Asema lao si miaka miwili kusoma kwa Imam Jafar Swadiq, basi Imam Abu Hanifa asema mimi ningeangamia. Yani iko kwa elimu mito. Kwa hiyo masharifu wana elimu, si wote, wengine watafatia wasipate. Lakini masharifu wengi sio elimu tu, bana na fathi. Katika elimu kuna kitu kinaitwa fathi. Fathi maana yake elimu chache, lakini Mungu anafungua. Ndio maana hapo. Kuna wengine wana elimu ya kupindukia kwa dalili, lakini hawana fathi. Wakisomesha watoto watu wa. Lakini wengine na elimu fathi, basi tena ajabu ule shekhe wa fathi hawezi kukusomesha sana. Akisomesha sana ni shekhe wa fathi.
shika fadhi miaka miwili ikizidi mitatu. Lakini ile fadhi ya kwa leo ushinda kusoma miaka 300. Na kila mtu na kila mwalimu ana shekhi wake na shekhu fadhi. Kila mtu. Yaani utasoma mashekhi 100 lakini mmoja atakuwa ni fadhi. Wala si lazima kwa kwa sharifu. Hoya mambo mambo kwa ni fadhi, yeye amesoma mipaka fadhi kwa masharifu. Kwa fadhi kuna kina Ali Hafshi ambaye fadhi kwa Bakar na Dilala Tas. Al-Habib Saleh ambaye fadhi kwa Al-Hafshi. Mzee wetu ambaye fadhi kwa Habib Said Mwanga Tanane. Kila mtu kuna fadhi. Kwa hiyo ni si wako kwa. Kisha akasema na lingine kwa jilinga na vitu viwili. Al-yadu bidam walisan bidam. Yaani majilinda aliyaji bidhaa. Yaani hatupiji watu, hatuui. Tuwasomesha watu kwa lilai, sio somesha uwe. Hakuna kuua. Wala milisani bidhaa, wala kwa kutukana, kutukana watu hakuna faida. Kwa hiyo masharifu ndio walioeneza Uislamu katika ulimwengu. Wewe utasikia Habashi, msikia mwa Habashi. Mwambie babu yake, babu yake wa saba. Alikwenda Habasha Ethiopia. Alikwenda akasema mimi nafanya biashara, kumbe katika ile biashara ni dawa. Jamaa wengine wana mali wakafanya biashara. Kumbe si biashara ni dawa. Kwa Ahlul Bait. Tukisema Ahlul Bait haswa Ahlul Ba'alam. Unajua kuna Ahlul Bait kwa upande wa Hassan, kuna Ahlul Bait ambao kwamba si Ali Ba'alawi na kuna Ahlul Bait ambao kama ni Ali Ba'ala. Kina Ali Ba'ala ni wewe. Ali Ba'ala watakana kwa faqih qadam na amu faqih. Muhammad bin Ali na Ali bin Ali. Yaani Muhammad bin Ali bin Muhammad na Ali bin Muhammad. Uislamu tukupa history sana. Kwa nini Uislamu ukafika China? Kwa nini Uislamu ukafika Spain? Kwa nini Uislamu ukafika India? Kwa nini Uislamu ukafika Tanzania? Kwa nini Uislamu ukafika Kenya? Kwa nini Uislamu ukafika Uganda? Kwa nini Uislamu ukaenea? Nani ndio Uislamu? Walioeneza Uislamu ni watu watatu. Hawa ndio walioeneza Uislamu. Wa kwanza ni maswahaba. Maswahaba ndio walioeneza. Sababu mtume alikuwa na maswahaba 124,000. Lakini katika Madina, katika Baqi, kumezikwa maswahaba 10,000. Kumezikwa ngapi? Sasa swala hawa 114,000 wako wapi? Mtume na maswahaba 100,000, lakini pale hawa 114,000 wamekwenda kufanya dawa. Maswahaba wamefika Spain, maswahaba wamefika China, maswahaba wamefika Ethiopia, maswahaba wamefika Hadramaut. Pale Hadramaut kuna maziara ndani kumezikwa maswahaba takriban zaidi ya maswahaba 70. Hiyo ni Hadramaut. Kwa hiyo mtakaa kila mahali, Makka, Afi, Sham, Baswara, Misri, kwa hiyo kwanza waliendeza Uislamu ni maswahaba. Kisha wa pili ni watu wa twarika. Hizi twarika zimeeneza dini. Twarika Al-Alawiya, twarika Ash-Shaghbiyya, twarika Rifa'iyya, twarika Nusukiyya, twarika Ash-Shaghbiyya, twarika Naqshbandi. Twarika hizi twarika, tukisema twarika maana hizi twarika za dhikri hizi. Hizi kadiria hizo zote hizo. Hizi twarika hizi ukienda kwa India utaona kuna watu ni twarika tu kadiria. Kwa watu wa twarika wameeneza Uislamu. Kisha wengine waleneza ni Ali Ba'alawi. Ali Ba'ala ndio ameeneza Uislamu zaidi. Ali Ba'ala. Huko kwa kisikia Somalia, utasikia kina Ali Ahdali wamekuwa na faida. Ukisikia huko Kisumu, watu wapi, utasikia ni Ali Ba'ala. Ukisikia Kisumu wewe tu Ali Ba'ala. Yaani Ali Ba'ala ndio waliofanya kazi kubwa katika kuarika. Walifanya kazi kubwa katika kusomesha. Walifanya kazi kubwa katika ili ndio tuone wale ambao kwamba ni wafuasi wa Ali Ba'alawi ndio wanaelimu kushinda wafuasi wengine. Bali Ali Ba'ala, tukisema Ali Ba'alawi ni watu kwa kwamba maadi Ali bin Ubaydillah bin Ahmad bin Muhajir bin Isa Naqib bin Muhammad Jamaluddin bin Ali al-Ghurair bin Jafar Sadiq
بمحمد الباقر، بن علي زين العابدين، بن حسين، بن علي بن ابي طالب. لما انا علوي ما كنت اقول كيتو علي اقيتو علوي، ما انا علوي نسبه، ما كنت مقام في امامه يلو بوجهه، ما كنت مجبوه واحمد مهاجر. هو احمد مهاجر يلو بويراك كيشا كاتوكا السفاره اكاجا زاكي تعليم اكاجا حضرموتي ueneza ushamu sababu wale Hadhramuti kulikuwa na akida kwamba ni mbaya, kulikuwa na madhabi mabaya katika kule akaweza kueneza. Kwa hali baada wamefanya dawa kila mahali, kila mahali wamekataraka sana. Tunasikia hapa kuna sharif fulani amekufa hapa, kuna sharif fulani amekufa hapa, kuna bangine kule kupita, kule kupita pia ni dawa. Ahlul Bait sababu dini yatoka kwao. Ulei shari kubwa Firizda alimsifu ala alimama Ali Zainul Abidin akasema, ad-dinu min baiti hadha na lahu umam, ad-dinu min baiti hadha, yani dini yatoka kwa hawa na lahu umam. Umepata watu wengine na hawa wengine, hawa wenye elimu wasiokuwa na si Ahlul Bait, elimu yao haikubarikiwa mpaka kapita kwa Ahlul Bait. Wako wengine hapa, kuna wanazuoni wakubwa Dar es Salaam, kuna wanazuoni hapa Dodoma, kuna wanazuoni Arusha, kuna wanazuoni sehemu zote huko, sehemu za Manyara, sehemu za Kondoa, sehemu za wanazuoni si Ahlul Bait, lakini wamepitia kwa Ahlul Bait. Kama kupita kwa Ahlul Bait, wamepata ijaza ya Ahlul Bait, yani wamepata, wamebarikiwa na Ahlul Bait, wameombewa dua na Ahlul Bait, wamepiga magoti kwa Ahlul Bait. Lakini Ahlul Bait pamoja na kazi yote na mitihani pia ni mingi kwao. Hakuna watu wanaopata mitihani mingi katika watu kama Ahlul Bait. Wajua Ahlul Bait wana mitihani kubwa. Mtihani wa kwanza Ahlul Bait, utamwona Ahlul Bait mwenzake wampinga, wamtukana, wamvunjia. Si ajabu utamwona Sharifu wamvunjia Sharifu, wamtukana Sharifu. Hiyo ndio mtihani wa kwanza. Mtihani wa pili katika watu wa kuarika, basi kwa Ahlul Bait utaona pia anachukia Ahlul Bait. Pengine anachukia kwa sababu muone yule Sharifu ametangaza zaidi, ameenea zaidi, amefanikiwa zaidi. Yeye ni mtu wa rika, yeye ni mtu wa sunna wa jamaa. Na hiyo kwa nini Sharifu afanikiwe kushinda mimi? Lazima anje damu ya mtume yule. Utamjia wapi? Huwa anazuona za kwa mwanachuoni, lakini damu ya mtume. Bana ukajisifu hata kwambia Sharifu si Sharifu. Magangine Sharifu ba, bado Sharifu fulani. Mimi Sharifu, Sharifu wako. Ah, Sharifu anambia mimi Sharifu, hakuna amekudanganya. Usharifu ni pako zangane na Hassan na Hussein. Ikiwa je zangana, ukawa ufai kupaa. Mtume alikuwa mtu mmoja tu Sharifu. Lakini kwa mtu mzuri yeye hakuzaa. Kama alizaa basi ifanye msharifu. Salman, Salman al-Farisi. Mtume sasa Salman al-Farisi minna ahlal bayt. Salman al-Farisi minna ahla si ahla. Sasa ni habari yake. Salman minna Salman kana ahla al-bayt. Sasa takadiria wenyewe hiyo ahla mimi. Sina haja kwamba nafuzi kama ndo kunisengea. Tukuma za kula tajua mimi. Salman minna ahla al-bayt. Sio Salman minna ahli al-bayt ahla. Kwa masharifu ni watu kwa kwamba ni watukufu. Na Mungu amewasafisha. Wajua mtumi aliuomba ule usharifu na Mungu akampa. Mtumi alimtukua Saidina Hassan, Saidina Hussein, Fatima, Saidina Ali. Na yeye mtumi mwenyewe. Watu wangapi? Watano. Ali, Fatima, Hassan, Hussein na mtumi. Mtumi akachukua msari kama huyu akawafinika watu watano. Baada tukombea masharifu waanza wapi? Alipowafinika na watu wapi? Alipowafinika akasema, Allahumma haulai Ahlul Bait fatuhiruhum tatuhira hawa. E Mwenyezi Mungu, hawa ni watu wa nyumba yangu. Tumswalie Mtume. Tumekubali hiyo ni habari inshae nini? Tatuhiru tatuhira, watuhirishe, wasafishe.
mtume atakaniambia nilale swafi, Mwenyezi Mungu akamteremsha aya, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Innama adatu hasa, kuna lingine yuridu Allahu, ataka Mwenyezi Mungu, innama yuridhhiba ankum rijsa, ataka kuondosha uchafu. Mungu kuna watu atakuondosha uchafu, nani? Ahlal baiti, kule ahlal baiti. Wa yutahhirakum tathira, na awatwahirishe, na awatwahirishe mwe swafi. Toko hakuna halibeti, hata ukamwona halibeti wafanya madhambi, wafanya makosa, basi ujue hatokufa, hataondoka duniani mpaka tubie, mpaka arudi kwa Mwenyezi Mungu. Na ukimwona sharifu, hakurudi kwa Mwenyezi Mungu mpaka amekufa katika madhambi na maasia na machafu, basi ujue usharifu wake ni usharifu wa kimatata, ni usharifu wa Kitanzania. Samani Tanzania ni usharifu, mtu akionyesha maajabu ajabu, usharifu. Mtu akiosha kisirimata akizunga mdogo tu sharifu. Mtu akia mweupe sharifu. Mtu akitoka Lamu sharifu. Akitoka Mimu sharifu. Akitoka Ramuti sharifu. Akipita Kiemba kama tairi ya gari sharifu. Akishatasika ale. Akia mweupe kama maziwa sharifu. Na kuna masharifu ya usi pia. Bazi na mahali halikufanywa kwa sharifu. Inakufa sharifu lina saba. Na nasaba uwezi kuipata. Basi mtume akasema inna haulahi maiti Allahu fatahiru kathira. Allahumma haulahi maiti fatahiru kathira. Mwenye kasema inna mauridu Allah liudhiba ankum rijsa ahli albayt wa yutahhirakum tathira. Kwa mtu yote ukimwona atukia masharifu, basi ujue ile rijsi ya masharifu imetolewa kwake, imepae. Inna mauridu Allah liudhiba masharifu mwisho ile uchafu imepae. Lazima ukubali masharifu ni kizazi cha mtume. Lazima uwaheshimu, lazima uwapende. Kasa Mwenyezi Mungu mwenyewe, si mimi, bali sisemi kwa masharifu sijitetea, nasema ni aya na hadithi. Mwenyezi Mungu asemaje? Kula asalukum alayhi ajran illa almawaddata. Kula asalukum alayhi ajran. Yaani mimi sitaki kulipo chochote. Kula asalukum alayhi ajran illa almawaddata. Nataka mtume ametuleta Uislamu, hataki malipo shehe, hataki kulipata peni, hata hela moja. Hata kitu kimoja tu, mwapende alibeti basi. Shakupenda mtu yote, namalizia, ukichukia alibeti, hata ukaswali namna gani, hata ukafunga namna gani, hata ukatoa zaka namna gani, utaingia motoni. Swali swala zote za faradhi na swala zote, funga swala zote, lakini unamchukia alibeti, utaingia motoni. Mtu nasema la yubghiduna ahadun ahlal bayt illa khala Allahu na. Hatuchukie mtu wote albeti ila Mungu atamtia motoni. Kisha tengia peponi kwa sala zako, kwa somo zako, lakini mwanzo utaanza kuanza moto. Kwa sababu unachukia albeti mzima wa tekla la fe na tu kushika la shari abiyale na lazima sana mbara fata kuna sana kwa Allah rasulullah. Salamu amekuja kwenye hadhara kubwa ya riadha.
unaofanyika kila mwaka kwa wilaya. Kwa hivyo nichukua nafasi hii vile kwa ajili ya soko ambao mkubwa ndani na mlo wengi na kula moja ambayo nasikia, na kwa ajili yake kwamba tupungulie kwenye hawa watanzania. Nadhani tarehe ya siku leo kwa sehemu kama nakukumbusha tu, na inaanza leo. Leo baada ya salatu mbali watakuwa na samai sala hapa msikitini hapa karibu daraja pale. Leo hii baada ya salatu mbali watakuwa na samai. Kwa hivyo tunakuombeni ushirikiane sote, alafu kesho Jumamosi kuanzia saa 3 asubuhi ndio patakuwa na maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo inshallah kuombeni tukieni kwenye hadhara hii ushirikiane sote kuonyesha mshikamano wetu, kuonyesha mapenzi yetu kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo amla sharifu wakitoa mukadima Sayyidu Hakimu atapanda kwenye nyumba, alafu vile vile atakuswalisha ile Ijumaa. Kwa hivyo tumuombe sasa Hakimu ambaye ameandaliwa kwa ajili ya hutuba ni apande kwenye nyumba ili atupe hutuba. Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله.